Kingine tutajifunza namna kuinstall email server. So email server ni kwa ajili ya kutuma na kupokea email ambazo ni custom email kwenye taasisi fulani. So ukiachilia mbali zile email za Gmail, Yahoo na nini, so hii inakuwa ni custom server ya kwako mwenyewe na email unatengeneza wewe mwenyewe. So zipo open source software nyingi kwa ajili ya email. So kuna browser ya kwanza inaitwa Zimbra, ya pili inaitwa roundcube. So katika tutorial zetu tutatumia roundcube open source web browser kwa ajili ya email. Lakini mail server yenyewe unatumia software mbili, ya pili ni dovecot, ya tatu ni postfix. So dovecot inatumia IMAP, postfix inatumia SMTP. So hizo zote tutaziconfigure hizo protocol mbili katika Ubuntu na port namba zake ili kuwezesha browser ikaweza kutuma na kupokea email na kuhifadhi zile email. So kuna protocol moja ukituma email inafutika, na kuna nyingine ambayo ukituma email bado inabakia katika system. So tutatumia protocol zote mbili, IMAP pamoja na SMTP. So ili utumie hizo protocol mbili zote lazima uinstall software zake. Ya kwanza ndio tumesema inaitwa dovecot, ya pili ni SMTP. Postfix of course ni dovecot kwa ajili ya IMAP na SMTP ambayo ni postfix kwa ajili ya SMTP. Lakini hii inakuwa ni kama browser kwa ajili ya kutuma na kupokea email. Ila hasa software ni hizo mbili, dovecot pamoja na postfix. Na configurations utazifanya humo kwenye hizo software. Na katika upande wa Linux, of course tunadili sana na mafile. Linux ni file tofauti na Windows. So Windows wewe mafile yamefungwa, sometimes uweze kufanya changes zote, lakini katika Linux chochote unakuwa unadili na file fulani. So maana configurations utakazofanya katika SMTP utazifanya katika file. Yapo mafile matano yanayoshughulika na kufanya configurations za email, kufanya configurations za DNS, IP address, hostname pamoja na configurations nyingine ambazo utakuja kuziona katika kufanya configurations za email.